Gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu amesema serikali yake inanuia kuongeza fedha za hazina ya msaada wa masomo hadi shilingi milioni 100 ili kuwasaidia wanafunzi werevu kutoka familia zisizojiweza. Irungu alitoa wito kwa wadau wa elimu katika eneo hilo kutafuta mbinu za kuwasaidia wanafunzi kama hao ili waweze kuendelea na masomo yao. Hadi ya Giviga wakati wa siku ya elimu shuleni humo, Gavana Irungu alisema idadi ya wanafunzi kutoka familia zisizojimudu imekuwa ikiongezeka na hivyo basi ipo haja ya kuongeza fedha hizo. Kuna wazazi wengi hawawezi kulipa karo ya shule. Na kwa hivyo hata ukiona mafasi yao, unaona bado hawa wazazi wako mapato yao ni kidogo sana. Na kwa hivyo kutoka hapo tumesema ya kwamba tutakubaliana asembli ikifuguliwa. Gitahi mheshimiwa ni mmoja wa kati ya wale wataenda kusukumia kule kwa bunge yetu, na ndio tuone ya kwamba basari imeongezewa imefika milioni 100 na ndio tuweze kuinua maisha. Alisema ananuia kuongeza fedha na hazina hiyo hadi shilingi milioni 10 kwani familia nyingi zimekumbwa na changamoto kadhaa ikiwemo njaa kutokana na hali ya ukame na gharama ya juu ya maisha. Tunaanza kuita wale wote wamezomea hapa, watoto wetu wale wameajiriwa Nairobi na kule kwingine, watu tutawaita siku moja wakati wa Disemba tukipaga mzuri, na ndio tuwaite wote waweze kuleta mchango wao na tukue na uongozi mzuri wa kusimamia the educational fund ya Githiga Ward. Matamshi yake yalikaririwa na mwakilishi wadi ya Giviga Mutahi Masharia aliyesema kuwa shule nyingi ziko katika hali mbaya na zinahitaji ukarabati. Kile kitu ambacho tu katika viongozi tunaweza fanya ni kusaidia hawa wazazi katika kushikilia elimu. Kwa hivyo tutashikilia katika basari na tuhakikishe kwamba wako na kitu katika mifuko yao ili waweze kutenda kazi ambavyo inafaa. Esther Bodo, Kurunzi Mashinani.